What is? Atenzo, wewe oria oria oria. Hiyo ni gani hiyo? Nimesema tisi, hii watu wakatisi wewe uko atenzo. Wewe oria. Wewe. Ebu, gungu mchini. Unadhani hapa unitafuta polisi? Unadhani hapa nikukulia? Ha? Bado hatujaanza. Ah, hiyo ni mchezo. 20. 1. Ah. Toka, toka hapo, toka uonyeshe demo. Wewe, ngoja, ngoja, wewe. Uonyeshe hii demo. Uonyeshe hii demo. Naona? 1. 2. Ah, imetosha, imetosha. Oria. Unafanya kazi gani before ukuja hapa? Ya kuchunga bwana. Kuchunga ngamia? Yeah. Sasa unaleta kuchunga ngamia wewe? Hebu sema yes sir. Yes sir. Sema yes sir. Yes sir. Ah. We, muonyeshe vile watu wasemaga yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. No, umesikia Oria? Eh, hey. Ngumu chini sasa. Ngumu chini. Eh? Oria nyinyi eh? Weka 1. Ai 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 mimi siwezani. Mimi siwezi afande, mimi siwezi. We. Siwezi. Ngumu chini tuanze, tunaanza moja kwa moja. Afadhali niende kwetu nikachunge ngamia. Mimi sitaki hiyo kazi. Hebu we. Mimi sitaki. Yaani utaki kazi ya pesa? Mimi sitaki afande. Umejua hii afadhali niende kwetu nikachunge ngamia. Ha? Afadhali niende kwetu. Ngumu chini bwana.